Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwafahamisha yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Kwanza kabisa wacha niweze kumshukuru kaka yetu Joshua Simiyu kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Wapenzi watazamaji, nimeweza kutumwa na kikundi cha Gen Z niweze kuambia hivi: they don't have leaders. Hawana viongozi ambao wanawaongoza. So, wakaniambia Mr. Eagle 8, kipindi ambapo utakuwa unazungumza na wananchi, just one Gen Z and Kenyans, that any leader who will be purporting to address the nation on behalf of Gen Z needs to be stoned, needs to be caned, because hawataki kukua na kiongozi, kwa sababu wamegundua hivi, wakiwa na kiongozi, yule kiongozi huwa anadanganywa, anaitwa kuelekea state house, analipwa kitu kidogo. Akilipwa kitu kidogo, ata call off maandamano. Na hivyo basi wananchi hawatakuwa wameweza kusaidika kwa yale ambayo yaliweza kuwafanya kuingia kwa barabara. So from now henceforth, yeyote yule ambao mtasikia anazungumza na wananchi on behalf of Gen Z, they don't have leaders. They need to be stoned, those who will be purporting to represent the Gen Z. Sio hayo yameweza kunileta, yaliyoweza kunileta ni haya ambao nataka kuweza kuambia. Siku ya Jumanne ndio hii hapa, na Gen Z wameweza kusema kwamba wanataka kuzima Kenya nzima. Kila kona ya taifa wanataka maandamano, na kila kona ya taifa wamekwisha fanya nini, wamekwisha andaa. Nikiweza kuangalia hapa, kila kona ya taifa imeweza kuandaliwa, kila kitu kimekuwa tayari, lazima Zakayo aweze kushuka. Na lengo lao kubwa ni moja, mswada wa bajeti uweze kuangushwa. Na mswada wa bajeti utaangusha kivipi? Vijana hao wanasema hivi: because these MPs have failed to listen, they will have to storm to parliament so that they will have to pressure these MPs when this budget will be submitted to parliament for the third reading iweze kutupiliwa mbali. So wanataka hivi, venye wabunge watakuwa wanajadili mswada wa bajeti katika kitengo cha kamati, na wao wafike bungeni wawape pressure waangushe ule mswada. Lakini ladies and gentlemen, kipindi ambapo vijana hao wanazidi kupanga siku ya Jumanne kuingia bungeni, chandikete vizuri, waziri wa usalama wa ndani Kithuri Kindiki ameweza kujitokeza akasema kwamba vijana mumeruhusiwa kuandamana, but never should you be seen near to parliament or near any government office. Na vijana wamesema kwamba lazima wafike bungeni, kwa sababu the only way these MPs can reject that finance bill is by pressuring them inside the parliament. So vijana hawa wanataka kuchukua mkondo wa Burkina Faso. 2014 rais wa Burkina Faso bwana Blaise Compaore aliweza kuwalazimishia wananchi wa Burkina Faso kwamba ameweza kubadilisha katiba ili iweze kumruhusu aongoze kwa miaka zaidi ya 27. Wananchi wakafika parliament, wakawalazimisha wabunge, wabunge wakapitisha. Si unaona walikuwa wanawalazimisha walenge, lakini wabunge wakatumia kichwa ngumu wakapitisha. Wale wananchi walichoma parliament. So bwana Kithure Kindiki yeye mwenyewe mwenye aliweza kutuambia hii story, ameweza kujaza maafisa wa polisi upande wa parliament. But vijana ni akina nani? Hawa vijana wa Gen Z ni akina nani? Ni watu ambao wako na akili. Vijana wa Gen Z ni watu ambao wamejipanga. Vijana hao wameweza kuniambia Mr. Eagle 8, here is our plan. Tafadhali, kuna wale wa Kenya ambao wanakufuatilia, jaribu kuwaambia, this is our plan so that we can occupy parliament.
on Tuesday 25th. Kipindi ambapo Kithiri Kindiki amekataa, lakini sisi tunataka kufika bungeni. Na wameweza kunipea four ways za kuweza kuingia bungeni. Hiyo hapo ni plan ambayo wameweza kunisukumia. Hakuniambia kwamba they proposed the entry to bunge. Nimekuambia kwamba wao wanasema kwamba the only way ya huu mswada wa bajeti utaweza kuangushwa ni kuweza kupresha wabunge ukiwa bungeni. Wao wanataka kuingia bungeni. Babu Owini amesema kwamba atakuwa kwenye lango la bunge, awafungulie mlango chwe waingie ndani. Hao vijana sasa wameweza kuchora four ways to enter into parliament despite anti-riot police watakuwa wanachunga. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakaniambia Mr. Eagle Ezra, we have four ways to enter into parliament. One to four, the anticipated police barricades. So wameweza safei, wameweza kusafei, wamegundua jinsi ambavyo maafisa wa polisi wameweza kuchunga parliament. Wakatuambia Mr. Eagle Ezra, parliament iko katikati, sindio? Alafu kando hii barabara, hapa chini barabara, kutoka juu barabara. Na akaniambia kwamba hizo zote zitakuwa na maafisa wa polisi. Tuko na City Hallway, tuko na Parliament Road, tuko na Uhuru Highway, tuko na Arambe Avenue. Ya, hizo ndizo wameweza kuniambia. Kisha wakaniambia hivi, strategy number one. We anticipate that the police will have four barricades that lead to parliament from Uhuru Highway, number two, Arambe Avenue, and number three, City Hall. Hizo barabara zote zitakuwa zimefungwa na maafisa wa polisi wanacheck. Number two, wakaniambia Mr. Eagle Ezra hivi, peaceful protesters around 1 million. So they are anticipating that on Tuesday 25th June 2024 they will be having around 1 million youths Gen Z protesting in Nairobi. Wakasema kwamba peaceful protesters 1 million can divide and put pressure on all four various blockades by police. So hizo njia ine ya City Hallway, tuko na Parliament Road, tuko na Uhuru Highway, alafu tuko na Arambe Avenue. Wakaniambia kwamba Mr. Eagle 8, hawa vijana milioni moja wanaweza wakajigawanya into 250. Kikundi kimoja kiweze kuingilia City Hall, kingine kiweze kuingilia Parliament Road, kingine kiingilie Uhuru Highway, na kingine Arambe Avenue. Wapee pressure maafisa wa polisi watoroke kisha waingie. Hiyo ndio strategy wameweza kunitumia. Wakasema hivi. Number 3. Considering the entries from Uhuru Highway, yenye nimeonyesha hii side nyingine, Uhuru Highway is limited by the space the police can mount a wide barricade. It will be the most appropriate entry point to push them towards Arambe Avenue. So wamesema kwamba ukiweza kuangalia Uhuru Highway ni barabara ambayo wanasema kwamba ni nyekonde. Itawabidi waweza kupeana pressure. Alafu wakiwapea pressure, au maafisa wa polisi watatorokea kuja kwa Arambe Avenue. Kipindi ambapo wametorokea Arambe Avenue, itakuwa ni rahisi wao kuweza kuingia. Sikiliza venye wamesema, it will be the most appropriate entry point to push them towards Arambe Avenue as we occupy parliament. Hawa wakiingia Arambe Avenue hivi, na wao waingie parliament. Number 4 wakasema hivi, protesters can also gain entry into parliament by scaling the short wall in numbers along Uhuru Highway.
So ukiweza kuangalia upande huu wa Uhuru Highway, huu ambao limeweza kuwekwa huko ni la chuma kidogo, unaweza ukaruka kwenda ndani. Wao wanasema kwamba wanaweza wakawashtua maafisa wa polisi kama watajiunga watu milioni moja, wanaweza wakawashtua maafisa wa polisi watoroke kuelekea Harambe Avenue, ehe, na wao waruke kwenda ndani. Wawapee pressure maafisa wa, yani wawapee pressure MPs wapunguze ama kuweza kutupilia mbali mswada wa bajeti. Ladies and gentlemen, you know, for me, I'm Gen Z digital strategist. I just report the way they have sent me. Unanielewa? Ladies and gentlemen, umeweza kuona? So vijana hao wamesema hivi, whether they like it or not, tutaingia bungeni tuweze kupressure hii serikali ipunguze gharama ya maisha, tuweze kupressure serikali hii iweze kupunguza taxes, tuweze kupressure serikali hii iweze kuondoa ushuru, tuweze kupressure serikali hii iweze kuacha kutumia pesa vibaya. The likes of akina Uska Sudi, Arundi Cheruiyot, Murkomen Kipchumba, unaona wanavaa masaa ya expensive. Hivyo ndivyo, hizo ndizo vitu ambazo Gen Z hawataki, matumizi mabaya ya hela za ambazo ziliweza kukusanywa kutoka kwa Wakenya. Hiyo ndio late night information ambayo wameweza kuituma kuelekea kwa serikali, kwamba kipindi ambapo mtakuwa mmezunguka barabara zote nne ambazo zinaingilia upande wa Parliament, wao wamechora plans. Watakuwa unapea pressure maafisa wa polisi upande wa Uhuru Highway, City Hall, Parliament Road pamoja na Harambe Avenue kuweza kuhakikisha kwamba wataingia ndani. Parliament, the target oppressor. Je, unaonaje ladies and gentlemen hiyo plan ya Gen Z? Wao hawataki nini kitu kibaya, wao wanataka hiyo finance bill iweze kuangushwa, whether they like it or not. What is your take, ladies and gentlemen?